miaka tano tukiwa na Kibaki, najua pale pesa iko. Sasa kwa hivyo hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Mimi najua pale hawa jamaa wanapenya penya naye na kuiba pesa zetu. Wanaiba pesa zetu. Kila mwezi umeona yule jamaa akabeba pesa na gunia, anatoa harambee shilingi milioni 100 au zaidi kila mwezi. Hiyo ni mwaka moja ni bilioni 6. Hiyo hata safari kama hawezi kufanya. Sawa? Sio? Hiyo ni mali ya umma ambayo ameiba. Si pesa ameiba? Sio? Mimi nitaziba yale mwemenya pale ambayo anaiba nayo hiyo pesa zetu. Nitapata pesa ya kutosha. Sawa? So,